Siaya residents have raised concern over the ongoing conflict between Governor James Orengo and his deputy William Oduol. Now, speaking in Kadenge Central Alego Ward, after a consultative meeting, the residents have called on ODM leaders to intervene while backing the Oduol's allegations over what they term as laxity by the county assembly on their oversight role. Mimi ni mzaliwa hapa Kadenge. Na sisi tunasema hii uchaguzi ambao ilikuja katikati ya William Oduol na James Orengo alikuwa sympathy ya William Oduol tulifanyia ndio akachagua wawili. Sasa kama inasemekana pesa inaibwa Siaya na Oduol anasemekana hii pesa ni ya wananchi. Ikikubalikana kama wanasema wana impeach Oduol, sisi tutaenda barabarani ni kusema kama kwamba Oduol waenda na Orengo yake. Orengo hata baki na William atoke. The issue of impeachment is null and void. We cannot support that. But this is a guy that was elected to work together with James Orengo. Yeah. And he must work because he was not appointed. He was elected with the people of Kenya, the people of Siaya, the people of Kadenge. Yeah. We elected these two guys to go and work together. Why? He should not be impeached. And if the Oduol is to be impeached, then they should come and install the common Mwananchi. He kazi saizi deputy anafanya. Anafanya kwa sababu ya uzembe ya MCA. Hii ilikuwa ni ma MCA wangekuwa wanalalamika pesa inapotea. Wamenyamaza kwa sababu hao ndio moja wa wale wanaokula pesa ya pamba. Kwa hivyo tunataka dunia ijue Oduol ni sisi ndio tulimpeleka pale ili aende atuchungie mali za pale, watu wapate madawa kwa hospitali, kazi zitimizwe vile zinavyofanyika. Haiwezi kafanyika kama pesa zinaporwa.